Kwanza nataka kuchukua fursa hii kutoa shukrani sana kwa Wakenya kwa yale ambayo walifanya jana. Wakenya walijitokeza katika pembe zote za nchi yetu, wazee, vijana, wakina mama, wote walijitokeza kuonyesha kutokuwa na imani yao na serikali dhalimu ambayo inawanyanyasa. Na vile sisi tuliwaagiza, Wakenya walijitokeza kwa njia ya amani. Hakukuwa na fujo. Kila mahali walipojitokeza walikuwa wanaimba, wakitembea vile imekubalika katika sheria zetu. Wakenya wana haki na uhuru ya kufanya maandamano, ya kukutana pamoja, na vile vile kupeleka kumbukumbu. Lakini tunasikitisha sana na vitendo ya serikali hii kupitia kwa polisi yao. Tuliona polisi jambazi ambayo walikuwa maamrishwa kujitokeza kama maadui ya Wakenya, wakaanza kupigana na Wakenya kwa njia ya kijambazi. Wengi ya Wakenya wamepata majeraha, wengine wamefariki kupitia kwa risasi ambayo walipigwa nayo na polisi. Sisi tulikuwa tumeitisha mkutano Kamkunji. Pale Kamkunji, kuanja Kamkunji hakuna biashara yoyote. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye aliharibu bidhaa au biashara ya mtu yoyote. Lakini tuliona kwa runinga askari polisi wakipiga risasi kwa umati ambayo ilikuwa mikutana pale Kamkunji. Wanasema ati wana Azimio wanaharibu biashara ya watu. Kule Kamkunji biashara ya nani ambayo ilikuwa inaharibika huko? Kukuta askari ya polisi akipiga risasi kwa umati ambayo imekusanyika kule kwa njia ya amani. Hiyo shabaha yao ilikuwa kuleta majeraha au kuwa Wakenya kiholela. Kule upande wa Machakos, Wakenya wengi walipigwa na polisi, wengine wamefariki, wengine wamelazwa hospitali huko Machakos, wengine hapo Mlolongo kapigwa. Upande ile ya Meru na Embu walikuwa wanafukuza watu wetu na wakitupa ile gasi ya machozi. Upande ya Busia, Mheshimiwa Paranya alipigwa na mawe na majambazi wengine ambao walikuwa wamekodishwa na serikali. Kule upande wa Sondu, wale vijana majangili ambao walikuwa wamepewa wako na mishale na mikuki, wamesababisha majeraha mengi zaidi kwa watu. Wapiga watu na mishale, hata kuna watu 2 ambao wamekufa huku upande ya Sondu, na watu karibu 18 wako kwenye melazwa kwenye hospitali, majeraha kupitia mishale huko. Tunaona mwanzo ya yale bila ya kijambazi ambayo inaitwa ethnic clashes ikirudi, na hiyo inaletwa na hii serikali bandia.
Tumeona vitisho mingi zaidi, vile wanavyoongea, unatisha sisi, watu watashikwa, wanataka kuharibu uchumi na kadhalika. Sisi tumesema wazi ya kwamba sisi tutafanya kila kitu kutumia sheria. Hakuna maovu tumefanya, na wakiona kama wanasema tumefanya maovu, tumekiuka sheria, tuko tayari kushikwa na kupelekwa mahakamani. Hakuna mtu Kenya hii ambaye yuko juu ya sheria. Lakini hata Bwana Ruto yenyewe ajue ya kwamba yeye vile vile sio juu ya sheria. Anatisha watu kusema ngoja mtaona. Kama unataka kuua sisi, sema hata wewe vile vile utakufa tu. Hakuna mtu ambaye anakufa kifo. Lakini Wakenya wanatetea haki yao. Wakenya wana hasira kwa sababu ya haki yao ambayo imetishwa, haki yao ambayo imekanyagwa na hii serikali haramu. Sasa leo wameshika Mheshimiwa Makau, sahihi wameshika Oparanya. Najua kesho watakuja kushika Martha, washike Kalonzo, washike Eugene, washike Wairia, Wajakoya, Ledama, watashika sisi zote hapa Eugene. Lakini baada ya hayo Kalonzo nyingine atatokea, Martha nyingine atatokea, Eugene nyingine atatokea, Wairia. Hii ni kama mto Nile imetoka Jinja inaelekea kule bahari ya Shamu. Ufanye nini huwezi kuzuia kufika huko. Itafika. Mto Nile itafika bahari ya kati. Wapende wasipende. Tumetangaza siku 5 ya maombolezi kwa wale watu wetu ambayo wamekufa na wale ambao wamepata majeraha. Kwa hivyo siku 5 hizo hakuna chochote kitafanyika. Lakini tumesema Jumatano ijao tena Kenya yote watajumuika. Kutakuwa na kamkunji nyingine Jumatano ijayo. Wapende wasipende. Asanteni sana.